Haya, sasa hadithi hadithi. Sasa tunataka kusoma hii somo kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali. Nyumba yetu ni kubwa sana. Ina vyombo mbalimbali kama vile sebule, jikoni, msala, hamamuni, vyombo vya kulala na kadhalika. Katika kila chombo kuna haibu ambayo husaidia kuhakikisha kuwa kuna mwangaza wakati wa giza totoro. Sisi huziwasha baibo hizo usiku ili tupate mwangaza. Sebuleni kuna meza mkochi, televisheni na kadhalika. Madirisha yetu yana mapazia ya kupendeza. Kwenye mlango wa sebuleni kuna tamboo itumikayo kufunga mlango. Jikoni kuna friji ambamo viwanji huwekwa ili viwe baridi. Pia kuna kinu na mchi, mbuzi, sahani, vikombe, sania, bilauri na vifaa vinginevyo. Sisi hutumia jiko la gesi. Tuendapo mashambani huwa tunamuona nyanya akipika kwa kutumia kuni kwenye mfungo. Katika vyombo vya kulala kuna vitanda vilivyo na neti huzuia tusiumwe na mbu tunapolala. Vyombo vyetu hupigwa deki kila siku ili viwe safi. Ninaipenda nyumba yetu. Haya, sasa tufanye zoezi. Andika vifaa 10 vya nyumbani vilivyotajwa kwenye kifungu. Haya, finya pause. Tena tuende hapa juu utafute. Haya, tuliambiwa vyombo. Haya, ngoja niweke vizuri ndio uone. Hapa tuliambiwa vyombo mbalimbali kama vile sebuleni, jikoni, msala, hamamuni, vyombo vya kulala na kadhalika. Sasa hizo hatuende namba 2. Sorry, namba 2. Andika vyombo mbalimbali vilivyotajwa vinavyopatikana katika nyumba. Haya, hapa jibu ni kuna friji, acha nikuoneshe iko wapi. Ndio hii hapa friji. Haya, kuna mbuzi, sahani, vikombe, sijui sania, bilauri na vifaa vinginevyo. Hatuende kwa jibu namba 3, kwa swali namba 3. Kwa ufupi, andika habari uliyoisoma kwenye kifungu kwa maneno yako mwenyewe. Sasa hii utasema inahusu nyumbani, inahusu vifaa za nyumbani hasa. Mimi naona hasa ni hiyo. Sasa wewe kwako unaweza kwako tu utajua ni maana hasa. Sasa nafikiri imeishia hapo. Sasa hadithi imefika mwisho. Bye.